Mimi nataka niwaambie wale wabunge ambao wanatusi mimi na wabunge wengine ambao wamekuwa na taswishi na ule mswada wa finance bill. Niwaambie ya kwamba ule wanjiko yule tu wa ground watampata. Na niwaambie kwamba waheshimu wabunge wenzao. Hata kama wako na tofauti, waheshimu wabunge wenzao. Na niambie ule mbunge wa Gatundu, ule anaitwa Kururia, maanake yule ndio amewaka moto kabisa akitusi mimi na wabunge wengine. Mimi nilichaguliwa na watu hapa Kirinyaga County. Mimi hakuna mtu ambaye naomba ruhusa kutetea hawa watu wa Kirinyaga County. Mimi ruhusa ile nilitaka walinipa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Kwa hivyo kazi yangu sasa ni kuhakikisha ya kwamba natetea wanjiko wa Kirinyaga County. Na kama wao wanataka kuchukua ule msimamo watachukua, mimi sina shida yoyote na huo msimamo. Lakini wasije wakataka kunilazimisha nichukue msimamo fulani ama kunitusi mimi na wabunge wengine kama Gitonga Mukunji na wengineo. Manake sisi tunatetea watu wetu na tunasikiza watu wetu. Najua kwamba hata sisi kuzungumza tunajua. Sisi hata kujibu tunajua. Lakini ni heshima tu tunawapea. Manake sisi ni wastarabu kidogo. Lakini wasituone vile tumenyamaza wakafikiri ya kwamba sisi ni wajinga. Waheshimu watu wa Kirinyaga County, manake mimi nimechaguliwa county mzima. Ukitusi Gasheri umetusi hao watu wa Kirinyaga County. Ukimdalilisha Gasheri umedalilisha hao watu wa Kirinyaga County. Manake mimi sikujichagua. Mimi hawa watu walinipa mamlaka ya kuenda kuwafanyia representation pale National Assembly.